Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Waislamu, tunaomba tunawakaribisheni rasmi katika mashindano ya Qur'an yatakayofanyika siku ya tarehe 13 na 14 mwezi wa 9 katika shule ya Saad Islamic Institute. Yataanza saa 3 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Tunawakaribisha, tunapokea michango yenu ya hali na mali, kidogo chenu mtakachokitoa mtakwenda kukikuta kesho akher. Hakika kidogo chako utakachokikuta fadhila zake ni sawa na mlima wa Uhud. Ndugu wa Islamu, mnaomba kuhudhuria kwa wingi ili kuja kuwaunga mkono na kuwapa moyo watoto wetu katika shughuli yetu hii. Kufika kwenu ndio mafanikio ya shughuli hii. Asanteni na karibuni sana. Wabillahi tawfik. Tarehe 13 hadi tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2019 kuanzia saa 3 za asubuhi, nyote mnakaribishwa.